Steve Simbuboy na Betty Chalo. Steve Simbuboy na Betty Chalo. Je, ni mapenzi au vipi? Alright, karibu sana. Welcome to the Best TV. Okay, so juzi tuliona Steve Simbuboy kaenda pale kwa mtandao wa Instagram ambapo walipost picha ya Betty Chalo, mwanadada mrembo kwa jina Betty Chalo, na akaweka caption inayosema hivi: Mi nikipata Betty Chalo na settle tu, na anizalie watoto watatu, boys wawili na dem mmoja. God bless. Mungu, hii yote uliumba wewe mwenyewe. Naomba sasa unibariki nayo. Hivyo ndo Steve Simbuboy alipost pale Instagram, na tumekuwa tukingoja tuone kama Betty Chalo atajibu. And guess what? Betty Chalo aliamua kumpa boy child date moja kali sana, ambapo alidhihirisha na akaenda pale kwa mtandao wa Instagram akapost picha zao wakiwa wili, yani Betty Chalo na Steve Simbuboy, na akaweka caption ambayo ilidhihirisha wazi kwamba walipatana, wakaenda date, and it was a good one. So Betty Chalo alipost akasema hivi: wengine watasema ni Photoshop. Was a nice afternoon sharing a meal with Steve Simbuboy. Manze ameng'ang'ana sana, apigiwe makofi tafadhali. Pia alipiga luku mbaya Keep pricing Steve-o. Makofi tena kwa boy child. Naye Steve Simbuboy alienda kwa mtandao wa Instagram na akapost hizo picha zao akiwa date, na akaandika caption inayosema hivi: kwa kweli roho yangu sasa iko welo welo, nilipeleka crush wangu date. Mungu ni mwema, na kupenda sana Betty Chalo. Fikiria hiyo mambo yangu tumeongea leo, na subiria jibu. So boy child alishinda, so tunangoja tuone kama Betty Chalo atajibu, kama wataenda date ingine ama mapenzi itaendelea kunoga, ndio Steve Simbuboy abaki kuwa welo welo. Until the next time, keep it locked to the Best TV.